Bwana ananiambia funga hiyo naivara kwenye mguu wa kulia. Kwenye mguu wa kulia funga hiyo naivara. Funga. Say I pursue. Today is my day. Say I pursue. Say nasema kila aliyeifungia miguu yako ameifungia usipokee mafanikio. Naona speed inakutafuta. Naona speed inakutafuta. Kama napokea speed. Daudi akauliza kwa Bwana. Akasema, "Je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata?" Sikia, sisi hatutembeagi safari za kiasara. Yes. Hauki kanisani kiasara. Yes. Nikija pia
ni watu tunajielewa. Yes. Dadi afuatifuati tu, sema mimi kutembea tembea bila kupokea muujiza sitaki tena. Mimi kutembea tembea bila kupata muujiza sitaki tena. Kwenda makanisani bila muujiza sitaki tena. Kwenda makanisani bila muujiza sitaki tena. Hivi ulikuwa unafikiri Daudi hakuwa na akili? Je, nitawapata? Usiende mahali ambapo unaona uchipuni. Yes. Ndio. Hiyo ndio jibu kabisa. Dadi anasema nitawafuata, nitawapata. Nita wapata. Bwana kamwambiaje? Anasema naye akamjibu akasema, Bwana Mungu wetu ni Mungu wa majibu. Mungu wangu ni Mungu wa majibu. Yes. Nasema leo majibu yako yamepatikana. Yes. Nasema leo majibu yako yamepatikana. Yes. Baba majibu yako yamepatikana. Yes. Mama majibu yako yamepatikana. Yes. Swali ya majibu yako yamepatikana. Yes. Yes. Akamwambiaje? Akasema fuata. Fuata Esther. Nasema kwa kuwa hakika utawapata. Hakika. Yaani Mungu wetu ana uhakika. Na mimi nakutabiria. Hakika. Amen. Hakika. Yes. Ulichotafuta.